Vive Kamilisha Chimelaino. Vincent Kipchumba ndiye anaongoza kwa sasa. Vincent Kipchumba, mwanariadha wa kujitegemea. Vincent Kipchumba ndiye anaongoza sasa. Ukiona hii timu yetu ya Sada wanavyotembea, tunajua tu wao ni askari. Hiyo tu peke yake, mguu peke yake inaonyesha. Basi wanakuja sasa, 763 ni Vincent Kipchumba, 16 ni Amos Serem. Wanapatana hivyo, lakini wako bado dakika ni tatu na mzunguko bado ni nne. Yao wanabidi sasa kuonyeshwa on up to go. فينا الأردي يعني فينا التمثيل. هيا محمد ويبو ساسا شامونيا أنا جبتيا كمبوكا the time to be وابدو كمبيلي ساسا مجمار بيو كمبيلي كوجا مكمليشة شيدانو أنا أخبادا أبا مونيكي you have the program. Where do you go from here? Baada ya hapo bila shaka mwenzangu Mwangi tunaelekea kwa mbio za rile na tuliwaambia team captain warejeste.